awamu ya pili ndani ya Barikiwa Gumzo. Popote pale ulipo mtazamaji, tunaendelea ndani ya Number One TV na tumezungumzia mambo tofauti tofauti kuhusiana na maswala ya soul tie. Na watumishi wa Mungu sana wamegusia, wameingia kindani kidogo, wakagusia ya kwamba kuna vitu ambavyo mtu anaweza fanya na akaona ya kwamba ako sawa tu, lakini ndani ya maisha yake ya kiroho au ndani ya maisha yake ya kihalisia kuna vitu vinaotukia katika maswala ya mapenzi. Anakosa kuelewa, je, ni nani atakayeenda naye ama naye nani atakayefunga ndoa pamoja naye hatimaye, ama wengine wako katika ndoa lakini mawazo haiko kule, na vitu ni vingi haswa sana ambayo yanatukia katika maswala ya soul tie. Je, kuna mambo ambayo tumezungumzia hapa na ningelipenda sana nimuulize Pastor Shannon. Je, mtu anapogundua ako na body counts nyingi ama vile ulivogusia ukasema je nimeenda na watu wengi, je mtu huyu atafanyaje ili aweze kujinasua kutoka katika body counts hizi au katika ile yanaitwaje ile hali ya kujipeana haswa sana wadada na wandugu pia. Kuna watu huku nje wamekutana na watu hawakumbuki. Haswa sana tulipokuwa kule nyuma tukasikiza, wengine hawakumbuki. Sasa vipi watasaidiwa vipi? Anakumbuka 2020 nilikuwa na mtu fulani alikumvalia papo lakini hamkumbuki. Sasa hapo tutasaidia na vipi? Hatari kwenye lango hapo. Kwa kweli. Hapo ni hatari. Kidogo hii mambo ya soul ties na hapo body counts naona iko deep na ni kubwa sana. Mtu kwanza mimi nafikiria mtu atajuaje kwamba ako anaingia kwa soul tie? Mara mingi mtu gundua hivyo kwa sababu unaona kuna kile satisfaction. Nikiwa nimekaa na mtu fulani kuna ka satisfaction kwenye roho yangu. Na feel niko sawa, na feel nini, unaona vitu hizo. Mtu anagundua ako anaingia kwa vitu hizo. So tayari na I think inazanga na emotional. Baadaye mtu anakuja na jipa ene na physical. So mtu atagundua amefika pale na atatoka aje. Mimi nafikiria kitu cha kwanza ni mtu agundue kwamba it's unhealthy. Kuna kongana ile kwanza mtu kugundua kwamba kile nafanya si kizuri. Ni same na mtu akiwa kwa addiction. Unasema hivi nikiwa comfortable kulala ndani ya matope kumaanisha una haja ya kutoka ndani. Lazima uwe uncomfortable kulala ndani ya niseme ah, kuanzia leo mimi nimechoka kulala kwa matope. So mimi nafikiria hata mtu mwenye pia ako na soul ties kadhaa lazima akundue, lazima ukubali kwenye akili yako. Inaanza na wewe mwenyewe. Willingness kwamba mimi I think what I'm doing is unhealthy. Unhealthy kwanza kiafya, unhealthy spiritually, unhealthy in all ways. Ukisha gundua this is unhealthy, then that is the first step ya wewe kwanza kutoka ndani. Because spiritually, sisi kama wachungaji tutakwambia, you have to denounce these things. You have to denounce. Because mara mingi, mtu atakumbuka majina ya watu wote. Na that's why it's tricky, tukua tunasema ukianza kuuliza mtu anze kukwambia haya mambo, ni magumu. Mimi nakumbuka ile kitu mufanya, niki kuwa na premarital counseling na kuwa na questionnaire. Questionnaire hizi mtu unapea mtu maswali haya na unapea mtu karatasi kivyake, enda ajaze peke yake, huyu ajaze peke yake, anakuletea kivyako, huyu anakuletea kivyake, kudeal nayo inakuwa rahisi. Of course usimwambie mention names, but have you ever had any soul ties? Kuna kuwa na tick pale, yes or no. So you just play, you do a general one. Ni yeye mwenyewe, kwa sababu ukisema muulize ni ngumu. Kama vile tumekuwa nyuma ya hema pale, mtu anasema alifika 30 na hata 30 something. Na kumbuki wengine. Sasa unaona pale itakuwa ngumu, muulize tu have you ever had any soul ties? Akisema yes or no, unajua alafu are you ready to denounce them? Yes or no. Then unajua vile unawaelekeza. Inakuwa rahisi hivyo. So mimi nadhani inaanza na mtu mwenyewe kukubali kwamba mimi nimejiingiza kwa hii kitu na naona si kizuri. Inakuwa rahisi kusaidiwa kutoka ndani. Usipokubali ni ngumu kutoka ndani. Kwa kweli. Asante sana Pastor Shannon. Anasema vizuri, ni vizuri haswa sana unapogundua ama unapoangalia katika maisha yako, katika angle yako, katika area yako na ukaona ya kwamba kwa kweli hapa ninapoelekea, ninaelekea kuweka mambo yangu kuwa ndani ya soul tie. Sasa ni vipi mimi mwenyewe nitajipeana
ili niweze kusaidiwa, ili niweze kutoka katika maswala haya na nianze kufanya kulingana na vile hali ya kiroho ama watumishi wa Mungu wanavyotaka mimi niishi katika maisha ya kiroho. Na inakuwa ya baraka sana. Labda niulize Pastor Sami. Je, Pastor Sami, mtu anapogundua ako na soul ties ataanzia wapi? Step gani anazostahili kuanza nazo? Ni si rahisi watu kugundua unless mtu amekwambia. Also pia mtu asipokuambia ama utaanza kuangalia pia hali fulani katika mahusiano yako katika ndoa. Sawa sawa. Utapata kwamba ukiangalia vizuri ukiwa katika ndoa, utapata uhusiano wako na mpenzi wako, mke ama mume, haiko sawa. Wakati mwingine ukikaa na yeye utapata yani umekuwa carried away kwa watu wenye already ulikuwa na wao. Na kila mtu ambapo amekuwa katika mahusiano mengi, kuna mtu mmoja tu aliyeiba moyo wake. So unapata kwamba akikaa katika hii ndoa huwa anafikiria huyo mtu sana. Ikiwa aweze yaambia mpenzi wake, aweze yaambia partner wake kwamba niko na hali hii. Kwa sababu kimwambia okay, uko hapo unataka kuishi na mimi ama unataka kuenda kuishi na Wycliffe. So mtu anataka tu kujumia peke yake, lakini anasema iki happen tu nirudi msichana ama wanipee chance nyingine, huyo jamaa kweli nitarudi kwake. So utapata kwamba you are not enjoying your marriage vile ilipangwa. Mkiwa pale akili yako huko tu pale, yani hisia zako na kila kitu, yani huko tu pale. Huko tu pale kwa sababu labda ni watoto mlimezaa na yeye ama kwa sababu yani alikuchukua mkaanza kuishi, lakini akili yako na mawazo yako huko pale. So ni vizuri ukishaanza kukundua hali kama hii katika ndoa yako, katika mahusiano, how settle. Yani kuna mtu ukikaa na yeye kama ni mpenzi wako, una feel comfortable na yeye. Yaani una feel kwamba hakuna mtu mwingine naweza mlinganisha na yeye. Ni utajua kumbe niko satisfied. Lakini ukipata kama uko katika hali kama hiyo na wewe hauwezi settle, jua tu hapa kuna watu ulipita na wao maishani. Walichukua roho yako. That is why mtakonga na watumishi wa Mungu hapa. Kama kuna mtu uliwahi fanya na yeye mapenzi na mkakaa na yeye muda mrefu, hata mjikue miaka 20 kama muonane, siku ile mtakutana lazima kataumana hapo, hamtaulizana hadi sasa yani ni kama mmeanza leo. Sasa inarudi kwa fresh. Unaona? So si, na tena si vizuri wakati mmeoana. Sasa zingine watu si rahisi kuuza, naenda kuona ex wangu hata kama ulipata mtoto na yeye. Ni ngumu sana. Why? Because hao watu already emotions zao zilishikana. Mkishafika tu si ati mtoto ndiye anaenda kuona mtoto. Already tu mtafanya nini? Mnaenda kuonana kwa vitu mingi. Hata hizo nimekuwa naona katika mitandao ya kijamii. Yes. Mtu anaandika jumbe, anamwambia baby daddy. Mtoto anataka kukuona. Kumbe ni hali si mtoto. Ni yeye mwenyewe. Kwa sababu ya hisia. Ile mfunganisho. Wamefungana. Sasa nakaa kidogo hivi na mmisi anasema, baby daddy, mtoto anataka kukuona. Vipi wewe, si utokee? Anapotokea basi ndio vile. Unajua mko mnajaribu kunifunza kitu hapa. Kumaanisha wakisema wanaenda kuona mtoto, si mtoto. Si mtoto. Kama ni kuona mtoto, kwa nini asikwambie bwana wangu? Sasa nini tuende na wewe? Mali tunaelekea. Wanaenda tu wawili. Huyu ndugu umekuwa unauliza aje mtu atatoka ndani. I think we are getting good points here. Ya kwanza, I think nilisema acknowledge it is unhealthy. Yes, yeah. Ya pili, avoid contact. Vile ndugu anajaribu kusema. Hii story ya kusema ati mtoto anataka kuona, avoid hiyo. Kwa sababu unataka kutoka ndani ya soul ties. Avoid mambo ya contact. Alafu kuna vitu vingine ndogo ndogo kama daily routine. Unajua daily routine ya kuchat. Unajua uko kwa ndoa ndio, lakini kuna mtu bado ule sasa ni ex ama ni baby daddy. Mnaanza hello baby daddy, mtu yeye amemfukuza fees ama mtu yeye ni mgonjwa. Unajua hiyo ni routine. Alafu kuna ile kuambia na good night. Inakuwa ni lazima uko na mume, lakini paka uambie
mtu wa kitambo kidogo good night. Mm-hmm. Hata mtoto anasema good night. Mm-hmm. Hata baby daddy anasema mm-hmm. please kiss the baby good night for me on my behalf. Hizo tayari ni old times. So inatakana you avoid contact, mm-hmm. ukate hizo daily routine kama ziko za kuchat, mm-hmm. na acknowledge kwamba it is unhealthy. Na tena pasi, si rahisi. The only thing itakusaidia, the only way, mm-hmm. tafuta mtumishi wa Mungu. Mm-hmm. Mtu wewe mwenyewe peke yako hauwezi kutoka hapo. Hata mm-hmm. useme leo sitampigia simu, ninaenda kuchange namba. Mm-hmm. Na namba wengine namba ilikaa hapa miaka na miaka. Kwanza hasa upande wa mtoto ni ngumu sana. Kuna zile hali ambazo zinahitaji lazima awajibike. Lazima ufike. Mm-hmm. Maana hata ukisema sasa sitahusika, ni wewe tu, I think hii kitu ni wewe mwenyewe kudecide. Vile Pastor Shannon amesema, jua it is unhealthy, na pia udecide tu kuavoid. So ukiunganisha na mchungaji akuombe, itawaka. Maana unaweza enda kwa mchungaji na ujadecide. Kwa sababu kama ni mtoto, hata akiwa mkubwa, wakati wa harusi, atahitaji baba na huyo mama washike washike wamupeane. Unaona, lazima mtakaa, ni vitu vingi vitawaunganisha. Ni wewe tu kuset mind na kukubali ya kwamba nilishaolewa. Sasa hata tukipatana tusiende tupite mipaka. Labda tu niulize Pastor Jennifer swali. Kuna mtu ameoleka na amepata ndoa nyingine, na huko mwanzo alikuwa na mtu na wakapata mtoto. Sasa kuna kitu kinaitwa soul tie hapa ndani. Huyu wako na mtoto wake alikuwa naye. Walikuwa wanajaribu tu. Sasa ameoa. Na bado huku ndani ya ndoa hakuna satisfaction. Na anapokaa hivi anaona yule ni bora kuliko huyu. Yeye yuko hapa tu kwa sababu ya kupeana inaitwaje fatherhood. Lakini kule nje anacheza sana kuliko ndani. Sasa hapo utasaidiaje huyu mtu wa zamaji? Yeye akiwa nje, ako ndani ya ndoa, alitoka huko alijifungua huko mtoto. Lakini tena hapa hayuko satisfied. Anaendelea tena kutafuta nje. Naam. Kuna ingine inakuanga ni pepo. Ni vizuri pia, ni vizuri pia tutambue ya kwamba shetani anaweza ingia ndani ya mwanadamu na akajitukuza. Maana sijui ni nini kilimtoa huko. Huenda ni tabia ambapo watu siku hizi wamechukua dhambi wanaiita weakness. Ya kutotosheka. Sasa yeye anatoka huko amezaa mtoto. Kumbuka vile amezaa mtoto, kwa jina la mtoto mumesema ya kwamba wakianza kucommunicate si mtoto, ni yeye. Kumaanisha huyo ni spare wheel yake. Tena hapa kwa ndoa kwenye anaita ameolewa, hayuko satisfied, bado anatembea nje. Ningependa tu kusema hivi. Kama unajua wewe ni wa ile tabia, kitu cha kwanza jiite mkutano. Na ujiulize, hiki chenye nafanya mbele ya watu, wanaposikia, kinanipa heshima ama kinafanya nidharauliwe? Na kama unaona kinakuaibisha, kichukie kwanza. Kitu cha kwanza, chukia hicho kitendo. Na uangalie ni nini kinachokupelekea wewe kufanya hili. Ni kupenda kwako ama ni shida iko kwa mume? Kwa ile scenario kulingana na vile mchungaji amesema, hatuwezi sema ni mwanaume ndiye ako na shida. Maana kama ni huyu na yule wa kwanza, nini ilifanyika? Kumaanisha unaweza kuwa unaandamwa hata na damu ya ukoo ya kutotulia. Ama uenda katika hali ya afya uko na shida fulani yenye hujagundua, uwezi tosheleshwa. Tafadhali jaribu uangalie, enda kwa mchungaji. Mimi huwa naamini ya kwamba kwa yote Mungu anaweza. Hakuna chochote chini ya jua kinachomshinda Mungu. Maana aliumba vyote, ni Bwana wa wote wenye mwili. Hakuna asiloliweza. Tafuta watumishi wa Mungu wakusaidie. Kama ni pepo watakemea, na kama ni tabia tu mbaya, jiite mkutano na udecide ufanye mambo yatakayokupa heshima. Bure
Utapoteza ndoa. Utapoteza ndoa, tena uende kwa ya tatu. Tena uendelee kufanya vile vile. Na ukiwa kwa ndoa na mtu akupende nje, ninakuhakikishia aweze kuoa. Maana atasema hivi, kama uko kwa ndoa na unatembea na mimi, nisemu tu hata ukikuja kwangu, tena utatafuta mwingine wa kutembea na yeye. Tujihadhari kama wamama, tujihadhari kama wasichana. Watoto wasichana haswa wale ambao hawajaingia katika ndoa, mukisikiza hii kipindi, mufuatilie na musifanye zile mistake zenye wengine walio watangulia walifanya. Ni aibu kuwa na mpango wa kando ukiwa katika ndoa. Tuachane na hilo na tutunze ndoa. Asante sana kwa sajeni famesema vizuri kwamba ni aibu kama mama. Mahusia. Nimeyasikia. Hata wewe umeyasikia. Nikasema msichana ambaye yuko pale nje ana faida. Wanasema Biblia inasema aliye na masikio na asikie. Kwa kweli aliye na masikio na asikie na afuatilizie kwa ukaribu sana. Takapokuwa tunarudi itakuwa nauliza hili swali. Je, mtu ambaye yuko kwenye ndoa na anavizia vizia kule nje na bado haridhiki, je, huyu mtu tutamsaidia vipi? Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi soul tie siku ile wiki iliyopita Pastor Sabi alisema unapojifunika blanketi hawa watu wote wako hapo tu ndani. Tunarejea muda usiokuwa mrefu, usiguse runinga yako, tunarudi na maswala mazito haya ndani ya runinga.